muy fácil lo que ni te es. ¡Tía, que es un más del día, da, día! Ato ambayo kwa digital. Muna furahi. Kwa mradi huu, serikali imepanga kufikia mwisho wa mwaka tuwe tumeweka katika shule zote katika Jamhuri ya Kenya, ili watoto wote waweze kuzipata au standard 1, na kuendelea hivyo mpaka wote sasa wao wanapata hizi resources wakati tunaendelea mbele. Pia ningetaka kusema kwamba ni mradi ambao umeshirikisha wizara tofauti za serikali na agencies, mashirika tofauti ya serikali, na mnaanza kuona matunda yake kwamba although tunaongea mambo ya digital, mambo ya education, tunaona paka Ministry of Energy iko katika hii program kuweka stima. Tayari tumeweka 1.27 billion katika mradi huu. Mbona hiyo ni pesa ambayo ikiingia kwa jamii inakuwa ni pesa ambayo inasaidia. Mambo ya stima nimeongea kwamba sasa nchi nzima ya Kenya sasa iko na stima kwa sababu ya mradi. Kwa hivyo Kenya inafunguka, Kenya inaenda mbele. Pia kuna mambo ya uajiri, employment, ambayo imekuwa jambo donda sugu katika nchi yetu. Serikali ni yetu, pesa ni yetu, na vitu ambayo inatuletea vikuwe vya nani? Vyetu. Tafadhali ninawaomba sana hapa, kusiwe na watu watakuja kuziharibu, kusiwe na watu watakuja kuviiba. Manake wale wanaweza kuziharibu, wale wanaweza kuviiba, wako ndani ya wananchi. Kwa hivyo sisi wananchi tukikataa, ni nani ambaye ataweza? Nani atatoboa? Atapita wapi? Kwa mkiona hicho kidude kuko nje na mtu, tafadhali usingoje polisi, kamata huyo mtu, pelekea polisi.